service commanders, wakiwa wameongozwa na CDF Chief of Defence Forces General Charles Kahariri, wakifika katika uwanja wakiendelea kushangilia kama wa Kenya. Wapi bendera yako? Yoyo inapeperusha bendera. Naona pia speakers ya hawa wamekuja moja kwa moja. Speaker of the National Assembly, Honorable Moses Wetangula, wakiambatana moja kwa moja na Speaker of the Senate, Honorable Amason Kingi. Pia namuona pale leader of majority, Mheshimiwa Ishungwa. Na pia namuona Prime Cabinet Secretary, pia anaja Honorable Musalia Mudavadi, wakiwa pamoja na Head of Public Service Honorable Felix Koske. Wa Kenya si waskii.